mpenzi mtazamaji, katika lecture number 7 ya C++, leo tunazungumzia kuhusu function katika programming language. Katika C++ na programming language nyingine, function ni block ya code ambayo ina perform a specific task. Katika C++ programming language, function zipo za aina mbili. Inawezekana ikawa function ambayo imepitishwa parameter au function ambayo haijapitishwa parameter. Function inaweza kuwa declared katika main function au inaweza kuwa declared outside of function. Kwa mfano, katika programu yangu nataka nitengeneze a simple program to perform calculation. Yani, addition, subtraction, division, and multiplication. Hizi ni kazi nne ambazo zitafanyika katika program. Nahitaji kuigawanya program yangu katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi ambalo litafanya kazi ya kujumlisha. Kwa hiyo, itakuwa na function ambayo itafanya a related task ambayo ni ya kujumlisha. Lakini pia nitakuwa na function ya pili itafanya kazi ya kuzidisha. Kwa hiyo kuzidisha ni function ambayo itakuwa na related task. Lakini pia nitakuwa na function ya tatu ambayo itafanya kazi ya kutoa. Kwa hiyo function ya kutoa itakuwa inafanya kazi ambayo ni related task. Lakini pia nitakuwa na function ya mwisho ya nne ambayo itakufanya kazi ya kugawanya. Kwa hiyo function ya kugawanya itakuwa na related task. Kwa hiyo function ni block ya kodi ambayo inafanya specific task, task ambazo zimekuwa related. So unapo declare function, una declare ima nje ya main function au ndani ya main function. Ukideclare nje ya main function, hiyo function itakuwa ni global. Unaweza ukaiaccess popote utakapokuwa katika programu yako. Lakini pia unapodeclare function katika main function, hiyo itakuwa ni local function na itakuwa accessed within a main function. So syntax to declare function, unaanza na return type. Return type, it is a data type. A data type katika C++ zipo nyingi. Kuna integer, kuna void, kuna string, kuna character, kuna float, kuna double na nyinginezo. Lakini pia function unaweza ukaideclare katika namna mbili pia. Inaweza ikareturn something au inaweza isireturn something. Kwa mfano function yako inataka ireturn number, yani integers, inatakiwa utumie integer. Nikitumia integer, manake function yangu itakuwa ina return integer data type. Kwa hiyo nikitumia integer sitarajii function yangu kuingiza data type ambazo ni za string. For example, integer, hii ni data type au return type ya function yangu. So this is a syntax. Then unafuatiwa na function name au identifier, addition. So function yangu ya kwanza itaperform kazi ya addition. So naiandika addition. So the name of the function should be descriptive. Lazima ielezee kazi ambayo itafanya function hiyo. Kwa hiyo jina la function lazima ielezee function hiyo inafanya kazi gani. So itafanya kazi ya addition. Kama tulivyozungumza kwamba function unaweza ukapitisha parameter au usipitishe parameter. Hizo ni aina mbili za function. Parameter sometimes tunaziita ni argument. Int a, for example, and int b. Hizi tunaziita ni argument. Kwa hivyo katika function yangu, function hii itachukua data type aina mbili, integer a na integer b. Then hii inaofuata hapa
ni the body of the function. Kitachokuwa ndani ya function ambacho kitakuwa executed. Then return. A plus B. Yani, tulizungumza kwamba function inaweza kuwa katika namna mbili, ikawa ima ina return something au hai return something. Kitacho tu identify sisi kwamba function yetu ina return something ni data type. So function yetu ita return data type ya integer. Kwa hivyo ndani ya function imepitisha argument ya integer. Kwa starajii humu ndani nitapitisha data type ambazo ni za string. Takuwa nimekosea. Kwa nini? Kwa sababu nimesha sema function yangu return type yake ni integer. So na data type should be integer. So function ya kwanza nimemaliza kui declare. So this is known as function declaration. So na declare function ya pili. So na copy the same code na paste. So function ya pili itafanya kazi ya subtraction. Lakini napitisha data type ya integer ambayo ni a na integer b kwa sababu nimesema return type is integer. Lakini tukumbuke kwamba katika function data type au variable ambazo utazideclare katika function moja hazitaonekana katika function nyingine. Kwa hiyo katika function ya subtraction ninaweza nikatumia data type ya a hata kama hapa nimesha declare, kwa sababu data type ambazo nimezideclare katika variable ambazo nimezideclare katika function moja haziwezi kuonekana katika function nyingine. So return a minus b. So na declare function nyingine ambayo itafanya kazi ya multiplication. So naita ni mult kwa kifupi. So integer a na integer b ni argument. Kwa return a times b. Then the last fraction is division. Then return a divide by b. So baada ya kufanya function declaration, kinachofuata ni kucall function zangu. Tukumbuke kwamba katika C++ programming execution ya program inaanza katika main function. Kwa hiyo nikiacha hivi function zangu hazitaweza kufanya kazi. So int main. So wherever you write int main, maana yake ni kwamba tulisema katika function ambayo itakuwa ina data type ya integer au string, ni lazima tu return something kwa sababu tumetumia data type ya integer, it is return type. So katika int main return type always is zero. So hapa ndipo ambapo kwamba naenda kuzicall function zangu. So int a1 and a2. So cin, tukumbuke cin ina kazi ya kuinput data katika program. A1 and cin a2. Kwa hivyo nitamprompt user aweze kuingiza data cin a1 na cin a2. User ataweza kuingiza data, na kisha zingiza data hizo nataka zifanye kazi ya addition. Kwa sababu nimeshaitengeneza function itakayofanya kazi ya addition, hapa nitakuja kuicall. So cout addition. Lakini katika addition hii ninapitisha value zangu ambazo zitakuwa zinafanya kazi ya kujumlishwa na kutoa output. Yani A1 na A2. Data hizi zitaenda katika argument ambayo nilipitisha katika function ya addition. A1 itaenda
katika int A, na A2 itaenda katika int B, lakini calculation itakofanyika, operation itakofanyika ni addition. Na nimesema function yangu kwa sababu na return something, ita return A plus B. So na copy the same code, naenda katika kuitumia function ya pili ambayo ni subtraction. Kwa sababu nipo katika main function, hairuhusiwi kutumia data type the same ukiwa umesha itumia data type fulani au variable fulani, mfano A1, siwezi nikaitumia tena A1 kwa sababu nipo katika single function. So B1 and B2. C in B1 and C in B2. Hizi data ambazo user ataziingiza basi zikafanye kazi ya subtraction. So subtraction naiita function ya subtraction. Alafu ninapitisha variable zangu B1 na B2 ambazo zitafanya kazi ya subtraction kwa mujibu wa function niliyo declare. So integer C1 and C2. C in C1 and C in C2. So naita function ya multiplication. Then ninapitisha variable zangu kwenye argument C1 and C2. So nakuja kuitumia function ya mwisho ambayo kwamba ni division. So na declare variable zangu hapa ni D1 and D2. So C in D1 and D2. So naita function yangu ya division. Then D1, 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 and D2. So na save kazi yangu, then inaita function. With parameter. Lakini ina return something. Sorry, save function. So nina compile, no errors, kisha nina run function yangu. So function ya kwanza ambayo itaitwa itakuwa ni addition. Kama nilivyoiita hapa, function ya kwanza itakuwa ni addition. So program tumesema inaanzia ku execute katika main function ambayo ni integer main. So ikiingia katika int main, block ya kwanza ku execute itakuwa ni hii hapa. So itafanya kazi ya addition. So program ikifika hapa, ikikuta function hii hapa, ita stop na kuitafuta function hiyo ni ipi. So itakuja katika function yenye husika ambayo kwamba ni addition. Kisha itaangalia katika body of function inafanya operation ipi. So itakuta ni addition. Na argument nilizopitisha A na B zita reflect data ambazo nitakuwa nimezitaka kutoka kwa user hapa. So kwa sababu inafanya addition, naita 5 and 5, the answer is 10. Then inafuata ni subtraction, na enter 5, na enter 4, answer is 1. Inafuata ni multiplication, na enter 5, na enter 5 is 25. Inafuata ni division, na enter 6, 93, answer is 2. Na function imeishia hapo. So katika lecture number 8, tutakuja kukutana na aina ya pili ya function ambayo yenyewe ina return something
lakini haupitishi parameter.